Mwanangu dunga mawe. Mkato manaye kwani? Anataka 30 minutes kushuka chini. Ah. Makato mwingine naye. Na amerequesta yana tao. Wimbaka huyu namkulia pesa. Kuna kazi ya tao ya shilingi ya pesa ya chini. Na mimi sifuati mambo ya app. App inataka pesa kidogo sana. Mimi naongeza kitu juu. Harakishe, acha niweke pikipiki stand. Sasa hii mapema imepanda. Sasa hakuna kucheka na customer. Acha nimngojenge niangalie nini na trend huko TikTok. Yaani nimefika na bado sijafinya arrive. Gai. Mimi ni mjinga. Unajua app ya Bolt vinya kwanga na upumbavu. Finya arrive, yeah. Dae mumu man. Lakini nimemngoja sana huyu customer. Mimi nda cancel side trip. Ah. Wenda kolo? Mimi ndio kolo. Nime request Bolt. Nataka nifikie hapa Rudy's chest clinic. Uko wapi? Niko tao. Tao. Cancel your trip, mimi season tao. Siendi tao. Mbona? Bro, unajua vile makanja wana take advantage ya watu ya pikipiki. Alafu watu ya Bolt tukibebea kwa tao, tukifikanga tu hivi, wametuangukia. Sasa hata watu kwa barabara wanakushika. Kwanza Moya Avenue hapa imenti. Hapo kwa jana about. Ni mbaya sana mali unaenda nitao katikati. Sasa unaona vinyo itakuwa ngori. Ama fanya hivi. Unaongeza pesa tuende. Asi nishaonyeshwa pesa nafaa kulipa hapa na Bolt. Hapo nimekuambia shilingi ngapi? Hapo mmeniambia 150. 150? Yes, it's my first time. Na hii hapa ina ujinga sasa. Hii hapa ina ujinga. Kutoka mpaka tao 150. Na kwa nini mimi kwa stage nimekuwa stage ikaapia kwa simu yangu imekuja 320. Kolo from executive to Rudy. Ini Rudy's good man. Rudy's chest clinic. Chest. Kwa nini ya chest clinic? Yeah. Imeniambia 320. Continue. The customer is waiting for you. Ndio nimekimbia mbio vile nikichangamkia kaza 320. Hata mimi nimekuja. Sio sikupenda kwangu ni Bolt imenipea offer. Ani Bolt nikupatia offer kar 50% of the salary. It's my first time. The next thing when mtu wa bodaboda na cases zimekuwa high, watu wa bodaboda wana kidnap watu wakiwaua. Na mimi nafanya na Bolt. Hakuna vile naweza kidnap. Kama unataka kunipatia kasi, uniambie sasa hivi ni kanzo the trip. Hata usipombozana na wewe na vile mambo imeharibika sasa hivi. Niambie tu ndio offline. If tunaenda na app tuende. Your time ya end trip, your time. Your time ndo tunashikanga. Hiyo time ya kuanza kukupatia data nisaidia namba ya simu, atia nini kutumia shilingi ngapi, ati bro nikuongezee ngapi, hiyo time ya mimi kuongea na wewe, ina time makanjo wana taking time wana tushika. That's why nikuambia, hapa hivi, ukinilipa na hapa, mimi nazima app yangu off, juu nikifika taona kama app iko on, nikien trip itaitana ingine, na ikitana taona inaikuita kwa makarawa kushike. So the reason why mimi ni mamo kucheza na hii kitu, ni venye, nikienda off, nikifika huko, na unashuka kati, tap, na mimi napenduka, you done, kama nimerudi. Afuna nini yeye tao nianze kufika kote tena nishikwe mtu wangu na sasa tena wanaanzanga na 5k na hii life ya Ruto hii bro. Ai hapana. Wewe fanya nataka tu utumie tu akili yako kama mtu wa kawaida. Fanya hivi. Mimi hadi mimi siko poa. Lakini sasa basi shida sio yako. Shida sio yangu. Shida ni ya uchumi wa Ruto na hii app ambayo tunabeba nazo. Nasikatai. Shida si yangu. Na shida si yako pia. Shida ni app. App imeniambia nalipa 150. Na sasa una kamwizi ama ni file case against you unataka kuni fanya hivi why going against the app uninstall kwa simu yako bro sisi uninstall hii app hii app ni download wakati ya uhuru na nika login wakati ya uhuru sasa app bado kwa wakati ya uhuru hawajaweka wakati ya Ruto sasa hii mashariki imekuwa ngumu na kwa update hizi app watu wa gari wanalia hata watu kubeba na Uber wanalia sio Bolt peke yake sisi tunatembea miguu tunalia ina wafeva nyinyi sana bwana wafeva aje sina hapo kama nimekupatia wewe nini offer ya 60% ninakutoa mpaka tao gashie mpaka tao tangu zugari ni 150 tangu zugari offer ni kupenda kwangu najua sikupenda kwako lakini bwana bro tuelewane mbona unataka kuniibia sitaki kuniibia wewe unalia mimi nacheka ah wewe fanya hivi bwana wewe mimi na kama trip enda tafuta app ingine nimekupatia my time after yangu ime nini hapa Jesus kama wewe unataka kwa gaidi wewe kwani uweze elewa tu mtu twende offline tu mpaka tao tufike tu unashuka unipe mimi niende tuone mafuta umetumia kutoka huko kwa stage mpaka hapa nani atakulipa siari kuliko nifike tao nishikwe. Sawa basi hata nicho mbrangu ni request Bolt nyingine. Ni request? Hakuna kinanisaidia nani. Kwanza wewe hata unakaa mwizi wewe. Angalia hizo nywele. Nini? Unakaa gaidi wewe. Mimi ni mtu wa Bolt. Wewe mtu wa Bolt si. Mimi mtu wa Bolt. Ni asitonda kwa kunipeleka offline. Eh? Mara kani fika tao nishike ndio ile tang. Hey!
are a mumu man.